Aliyekuwa mbunge wa Mukurweini Mheshimiwa Kabando wa Kabando ametaja mbinu ambazo Ruto William Samoi anatumia kuwa katiba. Ruto amekuwa akifanya juhudi kudhibiti tume ya huduma za mahakama JSC na sasa anamfuata mwanasheria mkuu Justin Muturi. Uchungu ni bora zaidi. Misheni ya Ruto ni kufanya kazi kwa bidii ili kuwa dikteta na anafanya hivyo kwa makusudi. Akipeleka kwa rasmi ex handle yake Kabando wa Kabando anadai Ruto yuko kwenye dhamira ya kudhibiti idara ya mahakama na taasisi zote huru nchini ili aweze kufikia malengo yake. Haheshimu katiba, analazimisha miradi kwa Wakenya. Sasa tutegemee nini kutoka kwa Ruto ikiwa hawezi hata kuheshimu sheria iliyoandikwa ya taifa? Nikirejelea akaunti yake Kabando wa Kabando aliweza kuchapisha hivi: "Trend towards absolute institutionalized tyranny of PCOK 2010. Ruto is miscalling constitutionalism. Attorney General is already toothless. Enrollment of the opposition MPs via handshake goodies fast tracked. Ruto now wants control of budget and auditor general annihilated." Kwa maoni yangu nikinukuu, kwa maoni yangu yanayozingatiwa ni kwamba Wakenya watateseka zaidi ikiwa Ruto atavamia idara ya mahakama na anafanya kwa utaratibu. Kitendo cha Ruto kuwatishia majaji na kwenda mbele zaidi kumchochea mwanasheria mkuu Justin Muturi inaonyesha wazi kuwa Ruto ana agenda siri na pengine anafanya kazi ya kuwa dikteta nchini. Anafuata nyayo za kisiasa za Daniel Moi kwa vile alikuwa mwanafunzi wa siasa kwa Moi. Moi alikuwa dikteta, alitawala Kenya kwa miaka 24 NJAMA. Alikuwa na tabia ya kuhudhuria ibada za kanisa katika kaunti tofauti na hivyo ndivyo exactly Ruto anafanya. Anakimbiza begi kwa nguvu na nishati. Mwisho, kwa maoni yako unafikiria nini kuhusu taarifa hili? Nijuze kupitia sehemu ya maoni na pia usisahau kusubscribe kwa channel hii.